Safari ya mamboya, safari ya mamboya, safari ya mamboya. Kengele, hili ni kengele unaloliona, hili ni kengele. Kengele hili kwa maelezo ya mzee Masingisa ni kwamba toka enzi ya Mdachi, toka enzi ya Mdachi kengele lipo. Kengele lilo la kengele toka enzi ya Mdachi lilitumika. Una sababu gani ya kukataa kwamba mamboya isiwe sehemu ya utalii? Ukikataa, ukikataa wewe ni mchawi. Ukikataa, mwana habari Joeli Chidunga anaendelea sikitika, anaendelea. Lakini kama unavyoona, kama toka enzi ya ukoloni ya Mdachi, nikisema Mdachi hivi mnaelewa sawa sawa, nikisema Mdachi mnaelewa. Mafachulo, wewe unajifanya wewe mtemi. Enzi ya ukoloni, ukoloni wa nani? Mdachi unaposema Mdachi ni nani? Ndio huyo Mdachi. Mdachi nani? Mzungu nani? Mdachi sema, Mdachi ni nani? Mdachi German, we vipi? Eh? Enzi ya ukoloni. Kwa nini mambo yasiwe sehemu ya kumbukumbu? Kwa nini? Nani aendelee kukataa? Nani aendelee kukataa? Hili ndio kengele. Hili ndio kengele. Toka Mdachi. Aliweka huko mbali kwa sababu ya sauti. Toka Mdachi. Alikoka juu mlimani. Kiligonga ili safari ya utalii. Mamboya, tunaendelea. Wakaguru, ni lazima tuamke. Tuenzi, tuenzi safari ya Mkaguru, tunaendelea. Mamboya, safari inaendelea.